Wengine msonge nyuma kidogo eh. Karibu na Tassia hapo. Na tumeanza moto kitu saa 8 na more than 200 families wameachwa bila makazi, wameachwa bila chochote. Juu moto imekuwa mingi, lakini wananchi wamejaribu kusaidia mahali wanaweza, lakini imeshindikana. Kwa hivyo serikali inaweza ingilia kati na isaidie hizi familia, juu hakuna kitu wameokoa, hakuna kitu imekuwa ya yani hakuna kitu wananchi wanaweza saidika nayo hapa. Lazima familia pale zikoele mpaka nyingine. Wanalia watu kama saidiwa, saidia wangapi hivi? Watu wataanzia wapi? Watu kama saidia wangapi? 100. Wanapita 100. Watakuwa wangapi? Saidia 200, 300. Saidia 100, yani saidia 100 watu wameshahama. Vitu zimekaula. Wale wametomelewa ni watu zaidi ya 100. Nyumba zaidi ya 100 zimeshachomeka. Zimechomeka wajua tayari. Hii ndio ilikuwa inashika tena hii plot yote watu wamehama. Sawa. Zimamoto na hii plot ingeshika. Sino tumengangana. Sino tumeangalia. Angalia mwenye tuko. Wewe Tassia ni moto imeanza. Watu wameathiriwa kama watu 200 na kumechomeka kwote, karibu kwote tu. Hatuchajua ni nini ilisababisha moto, but ilianza moto na hii kama ni gasi ilianza, tumesilianza kulipuka na hii. So venye tunasema eti wakati wa kura watu wanaingia, wakati wa shida imetokea, we have only election imeisha miezi 6 imepita. Kitu ya maana tunafaa kuambia watu wetu wengi wamejenga kwa barabara mali inafaa kupita. Kindly let us sense the our people. Wamekula what is the importance ya barabara? Barabara inafaa ya muhimu mali, hata kama huyo msi atapiga simu watu wazima moto wafike hapa, itakuja with immediate effect. Sio sisi tulaumu wanasiasa, wanalalamika. Watu wetu wengi wako kwa barabara, ukiwaambia watoke kwa barabara watasema unataka kufanya nani biashara. So you see, so kitu ya maana tutafaa kufanya, watu wetu wakubali watoke kwa barabara, barabara itenge. Barabara tunahitaji kutoka Lixo mpaka Harvest mpaka immediate effect, kwa sababu hii moto hatutaki tena kitokea. Tuna shida ya watu wazima moto kufika hapa. Tunataka barabara zetu zitengenezwe, ndio at least barabara wao wenyewe, hata watu wetu wakichomekewa nyumba mbili ama tatu zitakuwa zimechomekewa. Yaani ukweli.